leo tuko hapa katika eneo la Gichugu katika ofisi za constituency, na ndipo NGCDF huwa inafanyia kazi katika hizi ofisi za constituency, na tumekuja kupeana pesa za bursary kwa wazazi ambao wana watoto katika vyuo vikuu, colleges na shule za upili. Na zile pesa ambazo tunapeana kulingana na ile kiwango tulipitishiwa na NGCDF board huko Nairobi ni takriban milioni 40. Na hizi pesa kulingana na wale watu wali apply ama wale watu waliandikisha kwamba wanataka kutoka hapa Gichugu, kutoka vyuo vikuu, colleges na shule za upili, ni watu 14,000. Kwa hivyo hizi ni pesa ambazo tumegawana kulingana na kile kiwango mtoto anasoma, na tumehakikisha wale watoto ambao wali apply bursary kupitia wazazi wao, kila mmoja wao amepata kitu ambacho ataweza kujitetea nacho pale shuleni. Na tukijua kwamba shule muhula huu ama rikizo hii ilikuwa fupi sana, ilikuwa ya siku 7 peke yake. Kwa hivyo wazazi wengi hawakupata nafasi ya kutafuta pesa, wengine bado wanaendelea kutafuta, na tunaambiwa shule zitafunguliwa tena siku ya Jumatatu na Jumanne. Kwa hivyo hizi pesa zitawasaidia pakubwa sana katika kujitetea, watoto waziweze kufukuzwa haraka sana, na wazazi watakuwa na nafasi ya kutafuta pesa ndio waweze kuenda kuongezea yenye tumewapatia ya bursary. Uchaguzi ambao unakuja tarehe 9 mwezi wa 8, ningeomba kwamba wale watu wote wanasimama wapewe fursa sawa pale katika polling station. Tumeona kwamba kulikuwa na pendekezo na IBC kwamba candidates wa vyama wasimamiwe na mtu mmoja. Hilo mimi ningeona sio sawa, kwa sababu haki yangu ni haki yangu, sio haki ya chama. Kwa hivyo ningeomba watu ama candidates wote waruhusiwe kukuwa na agents kwa polling station, kwa sababu mimi mwenye anasimamia chama sio lazima awe ati haki yake ni yangu ama ananisimamia mimi. Kwa hivyo haki yangu kama Gichimu, kama candidate, ya kikatiba na kisheria inafaa kufuatwa. Kwa hivyo mimi ningeomba IBC waruhusu, hata kama watakuwa wengi, watajipanga vile watakaa kwa hizo madarasa, wakitaka kuingia na shift waingie, lakini at least kila candidate aruhusiwe kukuwa na agent kwa polling station, kwa sababu hiyo ni haki ya kila candidate, kwa sababu kila independent candidate anapewa haki ya kuwa na independent. Kwa hivyo hata mimi kama nasimama na chama, nafaa kuwa na agent wangu kwa every polling station kama nataka kuweka pale. Hilo lingine ningetaka kuomba wale viongozi wote wanaomba viti, ama wale candidates ama aspirants wote wanaomba viti, tafadhali wafanye siasa ya amani. Na ningeomba na ningesihi wafuasi wa candidates wote ama aspirants wote, tafadhali tusiharibu materials ama vifaa vyovyote vya campaign za mtu yeyote, kwa sababu watu hawatachagua picha, hawatachagua billboard, hawatachagua posters. Watu watachagua mtu kulingana na vile wanampenda na vile ataona, wanaona wanamsaidia. Kwa hivyo wale wana hiyo tabia, na tunasikia kuna vijana wengine ama watu wengine pia wanataka kuchukua hizo materials waende wakauze machuma. Kwa hivyo waache hiyo tabia, watu wafanye ya amani. Mtu akitaka kuweka billboard zake kila pahali yaweke, akitaka kuweka poster mahali popote yaweke, lakini jameni tufanye siasa ya amani. Watu wataamua kulingana na ubora na vile wanapenda mtu. Mheshimiwa, mwezi mmoja ama miezi mbili mariari yange pesa hizi kana ni hata yego bado kuna ange isige kazi la bai ya ni tike kato ne venya aya ni kwa saina bara ofisi ni ke thethi kwa ciana ige 65,000 zimeenda karumandi.